Hello, mko aje? Hope mko poa. Haki na kuomba subscribe kwa hii channel na ulike hii video. Thank you. Hello guys. Leo maneno tunaona ni kumoto manzi. Jojo na Val mapenzi ni majuto bana. Baada ya shule, Val aligundua kuwa Jojo alikuwa down sana. Uso wake ulikuwa umejaa huzuni na macho yake yalionyesha alikuwa na mawazo mengi. Val alimsongelea na kumuuliza kwa upole, Jojo, shida ni nini? Unajua unaweza kuniambia kila kitu? Jojo alishusha pumzi ndefu kisha akasema kwa sauti ya uchungu, ni kuhusu Jayden. Nimemfikiria sana leo. Val alimtazama rafiki yake kwa msikitiko kisha akasema, bado unampenda, si ndio? Jojo alitikisa kichwa huku macho yake yakijaa machozi. Nimejaribu kumsahau Val, nimejaribu sana, lakini kila nikifumba macho namuona kila kitu kinanikumbusha yeye. Sikujua itakuwa ngumu hivi. Val alikuna kichwa na kusema, sometimes tunapoteza watu muhimu kwa sababu ya kiburi tu. Kama bado unampenda, lower your pride na umtafute. Usikubali mapenzi ya kweli yapotee hivi tu. Jojo alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha akasema, sijui kama nitaweza lakini nitajaribu. Asante Val, wewe ni rafiki wa kweli. Wakati huo, Naomi alikuwa anamcall Alphonse kwa dharau. Alphonse akiwa ofisini mwake alijaribu simu kwa sauti ya hasira. Naomi, unataka nini tena? Naomi akacheka kwa dharau na kusema, unajua nataka nini? Niko na kila kitu. Video zako za documents zako, sitaki mchezo. Alphonse, nataka hizo 10 million sasa hivi. Alphonse alisimama kwa mshtuko. Umejuaje kuhusu documents za ofisi yangu? Aliuliza kwa sauti ya hofu. Naomi akacheka tena na akasema, I have my ways. Sasa unajua unachopaswa kufanya. Nataka hela zangu kabla ya saa 2 usiku. Alphonse alihisi jasho ikimtoka. Kama video na documents hizo zingefichuliwa, maisha yake yangeharibika kabisa. Alijua Naomi alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Huwezi kunifanya hivi Naomi, alisema kwa hasira. Naomi akamjibu kwa utulivu, utanijua mimi na kama hutaki shida leta pesa. Alphonse alishusha pumzi ndefu. Alikuwa na saa chache tu kupata milioni 10. Lakini atazitoa wapi? Hiyo ndio swali guys. Atazitoa wapi? Jojo biggest mistake. Tunaona Jojo hapa biggest mistake yenye alifanya. Baada ya kuzungumza na Val, Jojo alikaa kidogo akitafakari. Ghafla msichana mmoja wa Brayo alikuja mbio na kumwambia, Jojo, unaitwa na babako kwa gate. Jojo alishangaa. Babangu hapa shule, kwani kuna nini? Bila kufikiria sana, alikimbia mbio hadi kwa gate. Moyo wake ulikuwa unapiga kwa kasi, akitumaini labda baba yake ameamua kurudi na kusuluhisha mambo. Lakini alipofika kwa gate, alisimama kwa mlango, lakini hakuona mtu bana. Alizunguka huku na huku, akijaribu kumtafuta, lakini hakukuwa na dalili yoyote ya babake. Mbona huyu demu anifanye hivi? Aliwaza kwa hasira. Akiwa amekasirika, alikimbia kurudi darasani, lakini aliposimama mlangoni, alihisi moyo wake ukiganda kwa hofu bana. Na examu imeanza hapa, saa atafanya aje? Mwalimu alimtazama kwa macho makali na kusema, you are late, no exam for you today. Jojo alihisi kama dunia yote imemwangukia. Hii ilikuwa final exam yake, his only hope ya kuendelea na masomo. Aliangalia wanafunzi wenzake wengine wakifanya mtihani kwa utulivu na alihisi machozi yakimpanda. Alijua hakuwa na njia nyingine. Watu wanaweza kuwa na roho mbaya, lakini Mungu si wa mchezo. Kuna siku atalipiza kisasi. Sasa hapa tunaona Edward Freedom. Habari njema ni kwamba Eddie ametoka jela na sasa ni mtu wa huru. Baada ya siku nyingi za mateso, alitembea nje ya gereza akiwa na furaha. Mama yake akiwa amesimama nje, macho yake yakiwa na machozi ya furaha. Eddie hatimaye uko huru.
Edward alikumbatia mama yake kwa nguvu, akijua kuwa amepata nafasi mpya ya maisha. Lakini swali ni moja, atafanya nini sasa? Jana Mark na wenzake walipata barua ya ajabu. Ilikuwa na maandishi ya vitisho yaliyoandikwa kwa mkono. Walikaa chini na kujaribu kuelewa maana yake, lakini yote ilikuwa ya kutatanisha. Baada Mark alimtafuta Kate na kumwambia, tuko na surprise yako. Kate akashangaa, surprise gani? Alimwambia afunge macho. Aliposikia sauti ya mtu akikaribia, moyo wake ulianza kupiga kwa risasi. Alipofungua macho, Uncle Larry alikuwa mbele yake. Kate alipomwona Uncle Larry, moyo wake ulijaa furaha na amani. Hatimaye alikuwa na mtu ambaye anaweza kumlinda na kumsaidia. What happens next? Stay tuned for more updates. Make sure una like na una follow. Yeah, let's like and follow. Sasa hii ni updates ya 11th March updates. Tuone what's next. Kama umefika hapa, make sure usikose kusubscribe. Jojo last chance. Baada ya kukosa final exam, Jojo alikuwa amekata tamaa kabisa. Alihisi maisha yake yote yameharibika. Hakujua atamwambia nini mamake ambaye alikuwa amejitahidi sana na kuhakikisha anasoma. Lakini ghafla Val alikuja mbio akiwa na habari. Jojo, kuna chance moja ya mwisho. Jojo alinamisha kichwa kwa huzuni. Chance gani? Val, sina hope tena. Val akatabasamu na kusema, mwalimu mkuu amesema kuna special retake exam kwa wale waliokuwa na dharau. Lakini ni kesho asubuhi saa 1 kamili, ukikosa basi imeisha. Jojo alishangaa na kuuliza, unamaanisha nini? Nafasi nyingine? Val akatabasamu, ndiyo, but lazima ujiandae vizuri. Hii ndiyo nafasi yako ya mwisho. Swali ni moja, Jojo atajitahidi na kufaulu au ataharibu tena? Part 2 tunaona hapa Alphonse alikuwa na saa chache kupata milioni 10 alizozinduliwa na Naomi. Akikosa, maisha yake yote yataharibiwa. Akihisi ofisini mwake akiwa njia tatu. Aombe mkopo benki, lakini hii inaweza kuchukua muda mrefu sana. Njia ya pili, amwombe bosi wake ampatie advice, lakini ataulizwa maswali mengi. Atumie njia chafu kufanya mpango wa haraka ili apate pesa, hata kama ni kinyume cha sheria. Alphonse alitazama saa yake, ilikuwa saa 11 jioni, muda unayoyoma. Mwisho wa siku alifanya uamuzi hatari. Aliamua kutumia njia chafu, lakini swali ni moja, je, atafaulu au ataharibu maisha yake milele? Hapa sasa tunaona Naomi secret imekuwa exposed. Wakati huo Naomi alikuwa anajua kuwa anashinda mchezo huu. Alikuwa na kila kitu mkononi, video, documents na ushahidi wote wa kumshika Alphonse, lakini hakujua kuwa alikuwa under surveillance. Kwa muda mrefu watu wa usalama wa kampuni walikuwa wakimchunguza. Wakati akiongea na Alphonse kwenye simu, walikuwa wakirekod kila kitu. Baada ya muda mfupi, mlango wake ulibishwa kwa nguvu. Naomi alishtuka, nani huyu? Alipofungua alianguka nyuma kwa mshangao. Polisi walikuwa nje ya mlango. Swali ni moja, je, Naomi ataweza kukwepa au ni mwisho wake? Make sure guys una subscribe for more updates.